The word of God says, "Rise and shine, for the light of the Lord has risen upon you." And this is why this morning I want to speak to my people from Kapkitony area in Elgeyo Marakwet County, Keyo South constituency. Now, following the race that is happening today, the Nairobi City Marathon 2022, I have realized that on the 42-kilometer race, I was able to recognize one of the athletes. And if you are from the Kapkitony area, you know the guy I'm talking about. His name is Mwansi. Yeah, the nickname, the family name, and that is his name. And really, he has maintained the lead in the 42-kilometer man race, which is a plus for Kapkitony. Pick up Kapkitony. Tuko na wakimbiaji, tuko na talanta. Because ukiangalia the race that happened in the Standard Chartered Marathon 2021, the winner on the ladies was actually from Kapkitony, Valentine Kipketer. Kainan that sneaky winning race nibo ladies in Standard Chartered Marathon. The other year, 2019, if I'm not wrong, the same guy I'm talking about, the Mwansi, kogi winning 42 kilometers in Standard Chartered Marathon. Na hawa ni wakimbiaji wetu wenye tunawatazama wakifanya mazoezi yao hapa. Lakini swali moja ambalo nilikuwa najiuliza ni kwamba hawa wakimbiaji tunajua kwamba ni talanta, ni kazi tu kama ile yeyote ya kila mtu, si ndio? Lakini kwamba wakimbiaji wanapewa picha kubwa kwenye screen zetu za TV, kwenye screen internationally, unajua kwamba Kenya inajulikana kwa mbio. And especially long races, seeing that we have these guys from Kapkitony making big names in Kenyan screens. Okasini ako pick up Kapkitony. Mnaona aje kama tunawachunga hawa wakimbiaji wetu kweli. Wakifika hapa nyumbani, huwa mnawapokea aje after the race? Do they feel appreciated? Because we know that ni ukweli mtu anasema si ilikuwa kazi yake, basi amemaliza kazi, amerudi nyumbani, tuendelee kuchapa life, tuendelee ku hustle, tuendelee kusukuma maisha vile tulipokuwa tunasukuma, si ndio? Yani life goes on, but it's a different kind of feeling. Ni kama yani mtu amepata ushindi yenye amechora picha, kwa sababu tukijua kama michezo especially mbio ko emetsaine kama Simba Eaten. Iten is known really well because hata wamejengewa the camp, you know, training camps. People go there for actual practice. Again, the climate nenyo ni kwa Kapkitony is not really bad. Iko sawa, kuna camp ingine pale Kaptagat. Lakini kama hawa kimbeji ambao wana win Standard Chartered Marathon, na naona performance ya Mwansi leo iko sawa sana pale 42 kilometers Nairobi City Marathon. Hata kama alishindwa huko Eldoret City Marathon a few weeks ago, still anaweza kumaintain hiyo lead. Sasa ngigere ile mitai kabisa when the race is going on, kama sige tebega ibiga kwa pitongele ngebaishe picture sige kwa tait challenge as kwa iti yata kikwaiti get a picture kebaishe opportunity tutafute ata kama ni one of these sports managers and the trainers. Akuje atazame hii area yetu ya Kapkitony. Aone climate iko aje. Sutabonetia tosikikompean suitability na climate ak topography. Jurekto agoro wego bendige tuko. Jurekto agoro cheset. Koto gosuga mosor. Oret nebune koye practice. Tos sufficient. Tos kibaishe in international training ya athletes. If so, kocheng we olemu, yani kecheng si
a place where the athletes, it can become now an athlete training camp. Resources kwa ground. That is why this area, ingele, big titeche emet kubi gabe monot, maboni big chupa sang anyogote kwa gemengwa, ngotko moyat kwa anyokwa, kulembigi mara mama gengi. Lakini at the end of the day, kenge na kishagele, I barabara kama sasa sayi tunataka barabara ikue, iwekwe tamak. Kuma ginde ni lamet, kuma mi resources, jegimente mi parakche mugele I, muge nda wa glamet. Kinda wa glamet, kuka mi man karishe kcheite muat kele, at the end of the, because it's, urajua pia kueka tamak is very expensive. So at the end of the day, the route that has been tamak has to bring back the resources, the funds that were invested on the tarmac. So I'm calling on my people, what we are capturing. And get up and resist you. I don't know, let me be kitang to be live. Maybe kitang to go register. Wakimbeji ni wengi tupulunga kitang. Akina Amos Kirwa. Akina uyu mwansi. Kwa hoti ya gaina ni full name. Lakini akina Valentine Kipketer. Brother Valentine Kipketer. Kenge ngele wakimbeji tetinye that ability. And they have been winning. They have won. And they will continue to win. Ngot kete shi motisha. That ground hii. Keta chikitokto yano. That ground hii. Unaona aje masilai yao. Ndiyo wasikai kama. Wanaletwa ushindi nyumbani. Lakini sisi watu wa nyumbani. Tunaona. Ah kigera sinegibukais. Yani. Tusetasa metu kuyego u. So this is just a call of to action. Get up and. Kuna watu ambao wanajua kuhusika, especially wazee wenye kwa sababu when it comes to such things nyegelini kindeniano the training camp even na hivi sikikona got kama ni advice of dietary advice what to do, what to eat, where to stay ingen so me the favorable conditions kabisa ndio so that when they go to compete out there watuleta jina nyumbani na hiyo jina ambayo utaleta nyumbani italeta even more resources. Msione kama ni bure mtu wenu akienda kukimbia pale na a win, especially if they win more than once, because now nimesema huyo Mwansi na Valentine Kipketer, if they have won twice. Na tunamuona ndo huyu kabisa anakimbia vizuri sana. He might actually win the 42-kilometer race ya men. So, hiyo ni jambo la kutilia maanani. Amui, kitete bikisho. Kinge gale mia la kichangche mengeche chemaego ya practice. Akite, tusinye chita iyo time. Tusiki encourage ni watoto wetu kwa practice chekwa ata mashule. Chemi around kapitoni, chemi around metke. Wanafunzi shuleni wafanye competition ya kukimbia. We start training the young talents as early as possible, right? Sungu ite tisa 21 years, kwa hata wako competent chapa seniors. Kumi ready, yani wako wako win and go very young. Ndiyo pesa ifike nyumbani, ata uchumi ya nyumbani iendele kufanya nini? Kukua. Sasa kada hata ngalia nyu. Nafurahia sana nikiona watu wa area wakicompete na wakiwin. So that is it. Otherwise, because it is Mother's Day, I would like to wish all the mothers a happy Mother's Day. Ukiona hii, wish the mothers around you a happy Mother's Day. Let us take care of the mothers around us. Na tuwaombe wa mama kwa sababu hao ndio kiteka uchumi, hao ndio the foundation of everything below us. Ndio. Sawa sawa. The word of God says, rise and shine, for the light of the Lord has risen upon you. And this is why this morning I want to speak to my people from Kapkitony area in Elgeyo Marakwet County.